Katika somo la siku ya leo tutaweza kuangazia mambo ambayo yameweza kuchangia kudidimia kwa uwasilishaji wa ngano katika jamii ya kisasa. Mambo ambayo yanayochangia kudidimia kwa uwasilishaji wa ngano katika jamii ya kisasa. Moja ni kwamba mfumo wa elimu uliopo kwa sasa, ambapo watoto waliotambiwa ngano wanakuwa shuleni kwa muda mwingi. Mfumo wa elimu wa kisasa umechangia kudidimia kwa uwasilishaji wa ngano, kwani watoto wachanga waliotambiwa ngano katika katika enzi za kale sasa kwa muda mwingi wanakuwa shuleni. La pili ni kwamba ngano zimeandikwa kwenye vitabu na hivyo watoto wanaweza kujisomea ngano hizo moja kwa moja pasi kuhitaji kutambiwa moja kwa moja. Ngano zimeweza kuandikwa kwenye vitabu, hivyo hakuna haja ya kutambwa moja kwa moja kwa watoto. Jingine ni kwamba mtazamo ambao sasa una watoto hawa ni hasi, kwamba ngano zinaonekana kama zilizopitwa na wakati. Kwa hivyo kuna ule mtazamo hasi miongoni mwa watoto na miongoni mwa jamii kwa ujumla, kwamba ngano zinaonekana kama swala ama jambo ambalo limepitwa na wakati. Nne ni kwamba mababu na nyanya au wataalam waliokuwa wakitamba ngano hizo hawapo tena. Mababu na nyanya, au tuseme kwamba wale wataalam ambao waliokuwa wakitamba ngano hizo na kuziridhisha kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine hawapo tena. Tano ni kwamba ukosefu wa utafiti kuhusu ngano hizi ni swala ambalo linaendelea kudidimisha uwasilishaji wa ngano. Saba ni kwamba kuna ukosefu wa sera madhubuti kuhusu aina mbalimbali za ngano. Kuna ukosefu wa sera madhubuti kuhusu aina mbalimbali za ngano. Kwa mfano, sera ambazo zitakazohakikisha kwamba kuna utafiti wa kutosha unaofanyiwa, kwa mfano ngano za visasiri, ngano za mazimwi, ngano za migani na kadhalika. Kwa hivyo hakuna zile sera. Kwa hivyo baadhi ya ngano hizi zinaendelea kudidimia na kufifia katika jamii. Nane ni kwamba kuna swala la mafunzo katika dini za kigeni. Mafunzo katika dini za kigeni ambayo yanadhalilisha ama ambayo hayatilii maanani swala la ngano, ama tuseme kwamba mahali pa ngano kutambwa katika jamii pamechukuliwa na mafundisho ya kidini. Watoto walivyokusanyishwa na kutambiwa hadithi na ngano mbalimbali katika jamii zao, kwa sasa wanakutanishwa na kufundishwa mafundisho ya dini zao ama dini mbalimbali. Kuna suala la uhamiaji la 9, uhamiaji na wa mijini, ambako wazazi wanaishi na wanao, na unapata kwamba mijini huku akina babu na nyanya wanaishi kule mashambani. Kwa hivyo wazazi wanapohama na watoto wao kwenda mijini, wanaacha kina babu na nyanya wanaachwa kule mashambani. Hivyo watoto hawa hawana wa kuwatambia ngano hizi, kwani hata wazazi wao vile vile wako katika harakati za kutafuta mahitaji ya kila siku. Kuna swala lingine la kutangamana kwa jamii mbalimbali, ni swala ambalo limeweza kufisha utamaduni wa utambaji wa ngano, kwamba watu hawa wanapohamia hasa kule mijini, unakuta kwamba jamii mbalimbali zinaweza kutangamana na kuishi kwa pamoja. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba watoto wanapoendelea kukua, ni ya kwamba wanapoteza utamaduni wao, wanapoteza mitazamo ya jamii zao, na wanakuwa kama jamii moja ya mjini ama jamii moja ambayo haina kabila ama haina lugha yao ya kwanza. Na hilo linatupeleka kwenye hoja inayofuata ya 11, ni kwamba swala la kufifia kwa lugha asili ni mojawapo ya swala ambalo limefifisha na limeendelea kudidimiza ngano katika jamii, kwamba wazazi hasa pale ambapo tunapopata kwamba kuna swala la ndoa mseto katika jamii mbili tofauti, unakuta kwamba watoto wale hawachukui lugha ya mama, hawachukui lugha ya baba. Hivyo watoto wale wanafundishwa lugha ya wastani itakawasaidia kuwasiliana
na baba na mama na wanajamii wengine kule hasa kule mijini, na swala hilo linafifisha lugha asili, na hivyo inakuwa ni kwamba ule utamaduni, zile ngano zinakuwa kwamba nazo zinaendelea kufifia, kwani haziwezi kutambwa sasa na lugha waliojifunza ya kuweza kuwasiliana. Jingine ni kwamba 12 tunaweza kusema ni mwanya wa kizazi cha kisasa na kile cha kikale, kwamba kizazi cha kisasa kikijitazama na kujilinganisha na kile cha kale, kinaona kwamba kizazi kile cha kale kwamba kilikuwa kinaonekana kwamba kupitwa na wakati, kwa sababu ukilinganisha kwa sasa, kizazi cha leo kina njia mbalimbali za kuweza kujiburudisha. Kwa mfano kama vile runinga, kuna simu na kuna mitandao mbalimbali ambayo watoto wa kisasa wanaweza kutumia kujiburudisha, ikilinganishwa na kina yake akina bibi zetu na babu zetu ambao walioburudika kupitia nyimbo, kupitia ngano, simulizi wa ngano na kadhalika. Kwa hivyo ule mwanya unaendelea kudidimiza na uwasilishaji wa ngano katika jamii. Ukosefu wa wakati ni swala muhimu wa kutamba ngano hizi, kwamba hamna wakati. Watu wana shughuli nyingi za kikazi, za kimasomo na kadhalika. Wazazi wana shughuli za kikazi, kwamba waamke asubuhi mapema, waende kazini, warejee nyumbani usiku baada ya biashara zao za siku, pika za kila siku. Kuna watoto nao ambao hawana nafasi ya kuketi na kuweza kufundishwa ngano hizi ama kutambua ngano hizi, kwani pia na wao wanashughulika na masuala ya kielimu. Kwa hivyo wana kazi za shule za ziada na wana mengi ya kufanya. Kwa hivyo swala la ukosefu wa wakati ni lingine ama jingine ambalo linaweza kudidimisha uwasilishaji wa ngano hizi. Tunaweza kusema kwamba, ingawa nilikuwa nimegusia hapo awali, kwamba makuzi ya teknolojia, kwa mfano kuna wale ambao watoto wa kisasa wanapendelea kutazama runinga na kufuatilia matukio kwenye mitandao ya kijamii badala ya kukaa na kutambiwa ngano. Wanalitazama lile la kukaa na kutambiwa ngano kama swala ambalo liliopitwa na wakati, wakilinganisha pengine na burudani ambayo watakaoweza kuipata kupitia mitandao mingine ya kijamii kama vile TikTok, kama vile Facebook, kama vile WhatsApp na kadhalika. Watapata burudani kamili wakilinganisha na ile ambayo wataipata iwapo wataketi chini kuweza kutambiwa ngano zile. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu masuala ambayo yanaendelea kudidimiza uwasilishaji wa ngano katika jamii, tunazungumza kuhusu masuala hayo, kwamba kuna mfumo wa elimu, kuna vitabu vilivyochapishwa, kuna mtazamo hasi, kuna mababu na nyanya ambao wameachwa mashinani, kuna swala la utafiti kukosekana, kuna swala la utafiti wa ngano hizi kutotiliwa maanani ama kutohifadhiwa, ukosefu wa sera madhubuti kuhusu aina mbalimbali za ngano, na kuna swala la dini ambazo zimechukua nafasi ambayo iliyotengewa ngano hizi na mafundisho yake. Kuna swala la uhamiaji wa mijini ambalo linasababisha tofauti kubwa kati ya jamii mbalimbali. Kuna ile swala la kutangamana, kuna lugha za asili kufifia na maswala kama hayo ambayo tumeangazia.